gravity. Kucha koro kinyal ndego kinyal fuye. Na ni nguvu zake Mungu. Ma enteko mar Nyasaye. Nikauliza kwamba ekana pejora nikamuuliza kwamba nasikia kwamba kutoka hapa kwa ulimwengu mpaka ufike kwa jua ni maeli milioni milioni 93. Ekana penje nikiwoka mndidhi nyaka kama chieng nitie entara giganda mawachono. Akasema ya kwamba kama kuna superjet ya America. Eko wacho ni kani tie ndege marja America milungo ni superjet. Ambayo inapaa kuelekea pale kuna jua. Manyalo chopo kuma chieng nitie. Inaweza kupaa kwa muda wa miaka 72. Ni onyalo ringo kum higni prabirio gadek. Kwa hivyo tuheshimu Mungu wetu kwa uwezo wake na toma yake mkuu. Omiyo wachiuluor na nyasachwa kod teko maeneo. Uweze kuombea nchi yetu ya Kenya. Mondo walemne pinywa mar Kenya. Uweze kuombea viongozi wetu. Walemne jotendwa. Kupita changamoto ambao wanapitia. Kalore kod chandruok magikadhoe. Mungu aweze kuwashika mkono. Mondo Nyasaye omak lwetgi. Na waongoze katika shida mambo mengi. Nyasaye otel nigi challenges magingo. Ili nchi Yesu nchi yetu iweze kusonga mbele bila tatizo lolote. Mondo pinywa odhi nyime maonge wach mora mora. Na Mungu awabariki jina la Yesu. Nyasaye mundu gwedwa nyingruoth Yesu. Usimame kwa maombi. Wachung mundu wa idalam. Basi tuombe. Mungu mwenyezi uishie juu patakatifu binguni. Baba tumesimama mbeleni mwako tukiwa na wingi wa shukrani kwa sababu ya mambo makuu ambayo umetutendea. Asante Baba siku hii ya leo. Siku ya kihistoria Baba wetu Mwenyezi Mungu tunapokusanyika hapa tukiwa katika sherehe ya mabanda na tukiwa katika ukingo wake siku hii njema katika kanisa letu la Utho. Baba tunakushukuru katika mambo mema ambayo tumepokea katika wiki nzima. Asante Mwenyezi Mungu kwa mahubiri kutoka kwa mtumishi wako. Baba tuomba mahali tumeweza kwenda kombo kulingana na mapenzi yako kama wasimamizi wa neno lako. Mwenyezi Mungu tusamee dhambi zetu. Baba tunaliweka nchi yetu ya Kenya mkononi mwako. Ile Baba ukaweze kuiongoza kwa sababu tumeambiwa ya kwamba wewe ndiye Mungu mkuu. Asante Mwenyezi Mungu kwa kutuletea wageni mashuhuri ambao sio kawaida tuweze kuwa nao katika sabato kama ya leo. Baba tuomba ukaweze kuwabariki. Wamekuja wakanyenyekea kwa ajili ya ibada hii. Baba watakapotoka hapa waweze kutoka na mibaraka chungu nzima. Asante Mwenyezi Mungu kwa mtumishi wako ambaye ameweza kuwa mtetezi ya haki, mtetezi ya wanyonge katika nchi ya Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tunazidi kumweka mkononi mwako Baba. Zidi kumzingira na malaika wako. Zidi kukaa naye katika kila jambo Mwenyezi Mungu. Ile Baba anaposema jambo lolote, anapochukua hatua lolote, Baba liweze kuwa hatua ya kuletea amani na manufaa katika nchi yetu ya Kenya. Umbariki pamoja na familia yake. Asante Mwenyezi Mungu, mambo ambayo ataweza kufuata baada ya haya tunayaweka mkononi mwako ili utabariki hadi tumalize. Tumeomba haya katika jina tukufu la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen.